Tanga Tanga, hapa na pale, utafuta msaada wangu, lakini waganga nilioenda kwao, msaada wao ulikoma. Lakini siku moja, nikamkimbilia Bwana Yesu, msaada wangu, msaada wangu. Na mimi nataka nipende dakika moja unielewe. Wewe ndio nimekuwa na wewe. Mara ngapi nimekukataza? Mimi sitaki. Okay. Neno la Mungu halikufa. Nilikwambia. Basi wanaganga hivi. Neno la Mungu halikufa. Wewe nilikwambia. Biblia inasema mtumishi wa Mungu. Acha wacha. Wewe huyu basi hata anaganga kufa. Biblia inasema mtumishi wa Mungu. Jike. Haripo ajuba barikia Mungu.
Asifiwe. Amina. Ah, uko smart leo? Eh, tunashukuru sana. Nimefurahia sana ibada ya leo. Yes. Eh, hey, nimebarikiwa sana. Ibada ya Mungu ametubariki. Haki. Ametupa neema kabisa. Ulikuwa na ubiri nimebarikiwa sana. Amina, amina, amina. Siku ya leo. Yes. Haki na hata wewe Mungu akubariki sana. Amina, amina, amina. Tunashukuru amen, Mungu. Amen, amen. Sasa nilikuwa nafikiria next what Sunday. Bwana sio basi.
asifiwe sana. Amina, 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 amina. Okay. Acha niwaambie. Yes. Wewe ndio pastor. Mimi ndio pastor. Eh, kuna ka pastor kingine nimekapata huko hivi. Yes. Hata nimejaribu kukatoa mbio. Huyo si pastor. Hapo hivi ukiangalia nguo yake ni kama hata nguo yangu ni mzuri sana. Huyo si pastor. Pastor ni mimi bwana. Kana tuzumbua hapa hivi ungekuja tu ukuje uchukua washirika wote hata mimi naweza kuwa mshirika wako. Ah. Huko. Sasa lao hata hii pombe. Mimi ndio pastor sasa. Wewe ndio mtu mzuri eh? Kalao hii pombe. Eh. Yes. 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 Mimi ni watumishi wa Mungu. Yes. Aya ngoja. Ngoja. Mimi sijelewa. Hautaanguka? Sijelewa. Ujelewa? Nani mwambie nimelewa? Wewe uko sawa? Hmm? Na si. Wewe uko sawa? Kwanza. Mimi nimelewa. Hapana ujelewa wewe uko sawa kabisa. Eh. Wewe uparikiwe kabisa. Fanya hivi. Kutewa kitu kadogo. Mimi nimepata ni masikio. Kutewa kitu kadogo. Angalau niende nianguka nako kwa nyumba. Sisi ndio mapasta unasikianga. Sisi si wa TV. Nakuja kwa kanisa yako. Sisi si wa TV. Sisi ndio pasta. Lakini umesema ujelewa na naona unataka kuanguka. Bado. Simama vizuri, simama vizuri. Bado jana. Kuna kitu inatoka. Unaona? Simama vizuri. Hai. Sawa. Sisi ndio watu tuko na pesa. Ngoja. Pombe. Maisha kamenyi ni maisha matinyu. Amina. Barikiwa sana.